Katika video hii nitaelezea jinsi gani ya kuwa freelancer, na sio tu kuwa freelancer ambaye mwenye mafanikio kwa kiasi fulani ama zaidi. So labda tuanze kuangalia kwanza tunavyosema freelancer tuna maana gani, hasa ambaye ni anafanya masuala ya creative. Freelancer ni yule mtu ambaye anafanya kazi ambazo zimebezi kwenye swala zima la project kama project. Na tunavyosema project kama project tunamaanisha kwamba watu wengi ambao wamekuwa wameajiriwa wanafanya kazi kutokana na muda. Manake nini? Manake mtu ambaye sio freelancer ni mtu ambaye anakuwa ameajiriwa. Kwa mtu ambaye ameajiriwa manake nini? Huyo ni mtu ambaye anafanya kazi kutokana based on time. Kiufupi based on time manake ni kwamba anaingia saa 2:30 ama saa 3 anatoka saa 11. Haijalishi amefanya kazi nyingi, amefanya kazi kidogo ama hajafanya kazi kabisa, lakini yeye ameajiriwa na anafanya kazi based on time. Lakini ukiwa freelancer unafanya kazi based on project, maana yake client anakutafuta anapokuwa na project ama wewe unamtafuta client pale unapohitaji kufanya project. Kwa hiyo ndio kwa freelancer. Sasa kwenye freelancer kuna aina nyingi tu. Kuna wale wanaofanya freelancing offline, maana yake kwa njia za traditional, labda wale ambao wanaenda wanajitangaza huko offline, peperushi, bwana sisi tunatoa huduma fulani hivi na hivi, wanaweka billboards, wanaweka nini. Hizo ni njia ambazo ni traditional. Wengine wanasambaza business card zao kwenye maofisi kwamba wana offer service fulani, kuna hiyo. Lakini kuna wale ambao wanafanya freelancing kwa kutumia majukwaa ama platform tofauti kama Fiverr, Upwork na kadhalika. So ili uweze kuwa freelancer lazima kuna vitu uvizingatie, kwa sababu ni swala la muhimu sana. Swala la kwanza, lazima udevelop skills, utengeneze skills. Manake huwezi kuwa freelancer kama hauna skill. Na hata wale ambao wanatucheki mara nyingi sana wanasema anawezaje kuuza ujuzi mtandaoni, naambia kabisa kwamba huwezi kuuza ujuzi pasipokuwa na ujuzi, kwa sababu ni sawa sana mtu kufanya biashara pasipokuwa na product. Hiyo ni uongo. Kwa hiyo lazima cha kwanza kabisa develop skill, tengeneze ujuzi. So ujuzi unaweza ukatengeneza ukachagua wewe unataka uwe na ujuzi gani. Uwe mpiga picha, uwe video editor, uwe website designer, uwe una design apps za simu, uwe unafanya UX and UI, it's depend. So kwenye ku develop hiyo skill it's depend na skills unayochukua. Kuna ambazo zitachukua muda mrefu ama kuna ambazo zinachukua muda mfupi. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na malengo ya kuweza kudevelop skill. Hicho ni kitu cha kwanza. So baada ya kudevelop skill, kinachofuata ni kutafuta target audience. Target audience maana yake ni wale watu ambao unasema natamani siku wawe wateja wangu. Kwa mfano mtu anaweza akajifunza photography akawa anapiga picha, lakini target audience yake kani watoto, kwa maana kwamba sasa mimi ni photographer lakini nadhani nataka niwe mpiga picha, lakini nawapiga picha watoto tu. Umeona? Unatafuta hiyo audience. Umeona? Ukishatafuta audience, kinachofuata sasa ni kuchagua pia swala lingine ni kuwa specialist ama generalist. Specialist maana yake ni specialist ni mtu ambaye anafanya kitu fulani hicho kwa undani zaidi. Kwa mfano mtu anavyokuwa kama yeye anasema mimi ni photographer tu, basi huyo tunaita ni specialist, maana yake amebezi kwenye swala zima la kupiga picha tu. Lakini kuna mwingine anafanya photography, anafanya videography, ana edit, anafanya graphics. Huyo ni mtu ambaye ni generalist, maana yake anafanya vitu vingi ndani kwa ujumla katika swala zima la creative industry. So ukisha kuwa na hivyo vitu, cha kwanza nilisema develop skills. Ukisha develop skills unabidi pia uamue wewe utakuwa ni generalist ama specialist. Pia utafute target audience ama niche yako ambayo utakuwa unaenda nayo. Baada ya hapo kinachofuata ni kutengeneza uwepo katika platform za mitandaoni. Tunavyosema uwepo maana ni kujibrand mitandaoni. So baada ya kufuata hizo step 3, kinachofuata ni vile vitu ambavyo unavifanya, ambavyo unapenda kuvifanya, ambavyo una skill navyo, unahakikisha unaanza kuviweka sasa kwenye mitandao ama platform tofauti ambazo watu watakuwa wanazitembelea sana, kwa sababu wote tunajua kwa sasa hivi duniani asilimia kubwa watu wanatumia muda wao kwenye internet. Kwa hiyo kwa haraka inategemea, lakini kama mtu ambaye ni photographer ama videographer ama graphics designer, motion designer, ni muhimu kuwa na uwepo wa mtandaoni. Na unaweza ukatumia platform tofauti, lakini kuna platform kama Behance, kuna Dribble,
kuna pia mitandao ya kijamii ambayo iko vizuri sana kwenye kuhakikisha inakuconnect na watu ambao wanaweza wakakupa kazi kuweza kuwafanyia, ambao mitandao hiyo kama tunavyoifahamu ni Twitter, Facebook, Instagram, LinkedIn, huwa zinafanya vizuri sana kuhakikisha kwamba inakukutanisha na client hivyo. Lakini pia kuna baadhi ya skills ambazo unaweza ukaziingiza kwenye biashara ya kuuza ujuzi, nikimaanisha majukwaa haya ambayo ni kama Fiverr ama Upwork unaweza ukatumia, japo sio skills zote. Kwa mfano, skill ya kuwa photographer kidogo inakuwa ni changamoto kwenda kuiuza kwenye platform zile, kwa sababu nature ya kazi yake kidogo ni changamoto, ama videographer ni kidogo nao ina changamoto zake. Lakini kwa mtu ambaye unafanya graphics design, unafanya video editing, unafanya labda script writing ama unafanya copywriting, ni kidogo inakuwa ni ina mazingira fulani ya kuweza kuingia kwenye hizo platform na kuuza ujuzi wako na mambo yakuwa yanaenda vizuri. Lakini baada hapo kuweza kujiingiza katika majukwaa ya mtandaoni, kinachofuata ni kutengeneza ama kujiwekea value pamoja na rates zako. Kwa maana unajua kabisa mtu akikucheki kwa ajili ya project fulani, basi mimi rates zangu zitakuwa ni hii na hii na hii. Hiyo pia itakurahisishia wewe kuweza kuenda vizuri. Na mwisho kabisa, hakikisha unajifunza masuala mazima ya business skills katika swala zima la design, kwa maana lazima uhakikishe unafahamu jinsi gani ya kunegotiate, kubargain na client, jinsi gani ya kujiposition kwenye soko, kwa sababu sasa hivi kila kitu kinachofanyika kinakuwa na ushindani, na ni swala ambalo watu wengi sana wanavyoingia kwenye haya mambo huwa wana give up, wanakata tamaa, kwa sababu wanakuwa wanasahau kwamba kuna upande wa pili ambao pia unabidi uwe na skills nao kidogo, kwa sababu si kwamba unatakiwa uwe unajua sana, hapana, unatakiwa pia ufahamu jinsi gani unavyoweza kujiposition, kujiweka vizuri, kujisell out kwa watu ambao wanahitaji huduma zako. So asante sana. Kama una maoni, mawazo na mapendekezo, usisahau kuniandikia kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau subscribe.